Mzee shikamo. Sina haja salamu zako. Nataka kumfanyaje mwanangu? Nimekuja tuongee mzee. Sina haja kuongea na wewe. Nilikwambiaje wewe? Lakini mzee, nampenda binti yako. Acha upumbavu. Amina. Naam baba. Amefuata nini huyu mpumbavu hapa? Amna. Hivi unataka kusema hujui amefuata nini hapa? Sikiza wewe kijana. Nilikwambia mwanangu ataolewa na mtu aliyesoma, tajiri na mimi niheshimike. Acha upumbavu. Tena mwaniletea ujinga hapa? Hapana baba. Kuanzia leo sitaki kukuona hapa. Unanisikia? Tena bado unaendelea na upuzi. Alafu bado unanifanyia vituko vya upumbavu. Rudi hapa Amina. Njoo hapa. Sasa kuanzia leo hii tabia sitaki. Unanisikia? Ndiyo. Endelea na kazi yako. Na siku nikija nikimpata hapa na mkata vichwa nyote wawili. Chaka tu. Injia hii. Kila nikikuona umengara na kwenye mishemishe zako umechakara. Sio ni kawaida. Hata unaweza kupiga pamba. Naona, na ukifika kwenye kazi yako unarudi wakati wa kazi. Kuna nini tena? Kuna msichana anamfuatilia huvi. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kunichunguza mimi sio? Angalia. Na mpenzi wangu. Usiletete mabaki mingi akichizi chizi sawa utakuweka mimi sio na chizi kama wewe mimi sio chizi sio chizi nini ungeza na mikopo mimi sio chizi kwa dania hapo hisi ni uchizi huo mimi sio chizi nini mimi sio chizi bro na fotania siku penda kwangu mimi kwa hivi ila umeona ile binti ambayo ufuatilia na ule binti atakuponza kwa hivyo kazi yako ni kumfuatilia mimi pale ninapoingia sio na kusaidia kuna mzee huyo mzee pale ulipongusha vurugu yule binti amekusaidia la hasha una muda ngurelezea historia yangu muda niko nao eleza ukachukulia maziwa na mkate yani kumbe pite pite zote tatizo njaa sasa ungesema kama una njaa ukachukulia mkate na maziwa. Kwa mtu tatizo lako ni mkate na maziwa ndio unaelezea story mkate na maziwa ah sawa subiri ah ah Thank you.
yangu. Umeniita mimi chizi. Ni kweli, make huko nilikotoka. Mzee Sulubu mwenyewe ameniita mimi chizi. Mbona wancheka? Babe. Mama. Mimi nilikuwa nasema ninunulie simu nyingine. Simu nyingine? Ndio. Na hii? Ah, hii imezeeka. Sasa ni juzi nilikununulia hii. Ah, lakini sasa sitaki, imenichosha. Na simu zingine mpya kali zimetokea size. Hizo ndio nataka. Sasa sina pesa sasa kununulia. Na hata ni juzi tayari nishalipa madeni. Najua ukose hela, labda useme tu utaki kununulia. Lakini pesa najua ukose. Okay, nitakununulia basi. Really? Sawa. Sawa. Unapenda hivyo. By the way, unajua ni siku nyingi sana nimekuja kutoka kazini. Ndio. Na nimekumisi sana. Tamani tu tutu sote chumbani. Hiyo itakuwa ngumu kwa sasa. Siko sawa. Kwa nini? Siko sawa. Kwa nini maki yangu? Aso hivyo. Unaelewa tu. Mgonjwa. Kwa mwana ni? Hata sema mbona nakuumwa, lakini siko vizuri kwa sababu niko kwa hedhi zangu kesho naingia. Si jambo la heri sana kupata mtoto. Mimi siko tayari saizi. Lakini sikiliza tayari. Wewe ninunulie tu hiyo simu. Sawa. Alafu haya mengine tutazungumza. Asante. Ina tupitishe mtu. Sawa. Hapo ndo mwisho. Licha ya kumpatia kila kitu. Nikuja staajabu na Musa nikaona na Firauni. Do. Asante. Nasikitisha. Kwani jumbe ulikuwa samaji? Ndio nyumbani. Niko kwako. Mbona hukuwahi kuniambia hiyo? Mwenye alituma ujumbe alikuwa mke wangu. Ori. Karibu. Poa vipi? Poa. Safi. Unaendaje hapo? Fresh tu. Bwana unajitokeza tu fresh tu. Mtoto akiko najiongelea tu yani wewe. Sasa wewe bwana kichokuleta hapa kitu gani? Kichokuleta hapa kitu gani? Wewe vipi wewe? Mbona unakuwa hivyo wewe? Mtoto akike badala utulie tu hapa, unamfanya vipi mwana vile? Ndio umekuja hapa wewe nikufanye kama nilivyomfanya mwanao. Sasa kufanya kama mwanao. Wewe unajui mimi nimetoka wapi na nimefanya vitu vingapi huko mpaka nimefika hapa. Amekutuma mshenzi mwenzio? Sasa kwa amenituma. Wewe unajui wewe mazao unajifanya sana wewe. Sasa nikuelimishe mbwa wewe. Uko ulikotoka huko mpaka ukafika hapa na kuomba ujirudishe kistaarabu tu mbona. Nakwambia ondoka. Wacha unyondo hiyo. Utajua mimi sasa, mimi natoka lakini ndio utajua kama mimi chikita hichi mimi ndo nani. Kwa hivyo nikuitie vidume anzio, si ndio nikuitie vidume anzio. Waeri lakini wacha nitakuonyesha. Ah, jipotea huko. Muone vile vijigumu mwenyewe aenda kama ambao arudi. Njoo hapa nikuonyesha nilichofanyia wao mwanao. Nione kama utarudi tena hapa mshenzi mmoja wewe. Kwenda mwana, kwenda wanaizaa.